Tim Kioko, udaku waitaki uzembe. Uko mahali hakuna wifi na una credit ya kubai bundles, ingia kwa mpesa yako. Paybill ni 936936. Account number ni namba yako. Kumbuka ni all networks. Airtel, Telkom, Safaricom. Ile kitu pono jwa ni nini? Bro, ikiwa una pesa kwa mpesa, usitense, unafuliza mtu wangu. Unafuliza, unabai credit, unabai bundles, unawatch video zangu zote. Paybill 936936. Account number ni namba yako ya simu. Nicholas Kioko. Ile kijana wa uzungu. Nicholas Kioko. Ile kipindi. A lot more is coming back. Is it energy or copyright? Volume or copyright? Tokeni ndani ya shoti. And up on it. Achakaya po katikati. Ngenye katikati. Vishy, kia po katikati. Stevo inakuwaje? Mambo fresh barida. Aha. Mimi niko salama.
Nashukuru kwa kuja kwa kunisupport kwa hiyo yangu. So leo najua ni mwezi kadhaa bila kuperform. So leo nimeamua kuperform. Alisema mashabiki wangu wafurahie. Na mambo ikuwe fresh barida. Ni show yako ya kwanza hii mwaka? Hii ni show yangu ya kwanza kwa hii mwaka. Yeah. Hey, lakini bro tunaona una role na convertible. Inakuwaje? Pesa mingi. Mungu usaidia. Unajua kwa kila unajua kwa ukiamini Mungu, Mungu atakupatia kila kitu. Juu maandiko nasema kwamba Mungu alisema kwamba mali na fedha ziko kwake. So Mungu aliona mtoto wake amenyenyekea, amekuwa humble. Kwa nini asibariki mtoto wake? So nashukuru Mungu, Mungu amfanya wema. Na sasa niko huko. Stevo, tumeona leo umekuja na mrembo. Yale ya story nyingi mitandaoni. Inakuaje? Acha karibia hapa kidogo tuongee akiwa hapa karibu. Watu wana glow bana. Stevo, kunaendaje? Okay. Vilisema pale kwa interview ya hapo awali ya kwamba nilisema kwamba Pritty tunasemene kikazi, but mapenzi la. Hakuna mapenzi kabisa. Hakuna mapenzi. Ile 2 million ya dawari unalipa ama vipi? Hiyo utaweza isendia kwa mwingine. Hivi karibuni mtamwona. Okay, Stevo, intro yako ya kwanza huu mwaka umejipanga vipi? Nimejipanga vyema. Bila dosari. Bila bugda, bila ngwere yani. Yani mambo iko shega. Pretty. Yes. Bila umeoneleaje leo kuja kumsupport Stevo Simple Boy? Kama vile kila mtu anajua wa Kenya, mimi ndo nilianzisha story ya Stevo na Teseka and all. So aina haja, after all kumsaidia, ni mwache katikati only because we have our own differences. So that's why I've decided to come and help him, to come and support him in every way. Just like I promised, ndakuja kumsaidia in every single way I will. Riti, leo ikitokea Stevo akuomba mrudiane, utakubali? Au Stevo wewe utakubali mrudiane? Mimi sitakubali kwa sababu I have we have differences which two is resort. And mimi tayari I'm looking for someone, as you all know. Mimi siju pandake kama mipata ama bado, lakini kwangu no, it's a no. Biashara na ni hivyo. Stevo, sisi kama mafans pia tumekuja hapa kukusupport. To expect nini bro kwa hisho? I'm excited mizuka. Yani mizuka kibao yani. And so yani nataka kuperformi so ambaye hakuna mtu ameja. Hakuna msanii yote asiye piga show kama hii. So leo nimeandalia kitu, yani vitu mpya mpya yani. Moto juu ya pasi. Tukiangalia kuhusu look yako, naona ni moja safi kabisa. Na maana umevaa pesa ngapi hivi tukiangalia? Hizi si pesa mingi, pesa tu kidogo tu. Kama sema tu kama 7,000 hivi. Lakini moja hiyo ni tunaona ni kama si ya Kenya hii ya juu. Hii ni lile barikwa na rafiki yangu. Kabisa. Yeah. So your final remarks? My final is much kwamba my fans wote kun support na mambo ni mambo kwa fresh barida. Yeah. Nashukuru. Nasikiaje kwa loft leo? Nasikia poa, najua kwa mara ya kwanza kuperform hapa hivi. Na feel very great. So my fans waje kwa vingi. Tuburudike pamoja, tulonge pamoja. Tufanye kile kitu pamoja. Okay. My fans wanafaa ku expect nini leo? Yani ni burudani, burudani juu ya burudani. Pretty, mmepatana leo ama mmekuwa mkikutana tu? Leo ndo tumepatana, na tumepatana kwa sababu ya biashara. Kila mtu anakuanga na kazi zake za kufanya. So leo juu biashara ni moja, tukaamua tupatane. Kwa maana leo mtakuwa mna perform pamoja? Ndio. Okay. All right. Asanteni sana. Tukaenjoy show basi.